in His hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear. Ujumbe wetu wa leo unaitwa praying your Lord or doing your part. Even if you are waiting for God, it is good to know that God is waiting for you. Unaposema this is my year of harvest, hana shida, ataachilia mvua, atafanya mchanga uwe productive, yeah. Lakini wewe, you must pray your Lord. You must plant a seed. You must sow a seed. Maandiko sema in the book of Ecclesiastes, ya kwamba panda mbegu zako kila wakati. Bwana asifiwe. Tupa mbegu zako ama mkate wako katika maji na utauona baada ya siku nyingi. Kama ungependa kuvuna uone mwaka ambao umejaa harvest, you must pray your Lord. Sow a seed, do something. Hallelujah. John 11 tunaanzia verse 38. Yasema basi hali ya kiugua tena nafsini mwake yakafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikuambii ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Si ndio nakuambia, just have faith. Hii ni kusema there is a step you can take. Mungu akiangalia aone imani. Na uelewe imani, nihubiri hapa nikasema kwamba it is our courage. It is a key. Faith. But faith lazima iendane na kitendo. Kuna kitendo unaweza fanya, Mungu akiangalia aone imani, akubariki na mambo ifanyike. So sikia hii. Wakati ambapo dada ya Lazarus anabishana pale na Yesu, Yesu anamwambia, siondoe jiwe ikiwa saini ya imani. Hii ni kusema imani itakupeleka kufanya kile ambacho unaweza. Haleluya. Wacha nifanye saa hii kile nafanya ama naweza, ikiwa sign ya kuonyesha Mungu I have faith. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu akabia dada ya Lazarus, siuamini uone glory. Siuamini uone utukufu wa Mungu, ndugu yako akitoka kaburini. Okay, wakati aliambiwa hivyo, akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Verse 40 nasema, Yesu akamwambia, mimi nakwambia, sinakwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Verse 41, basi wakaliondoa jiwe. Kwa hivyo ni kusema walikuwa wanakosa kuondoa jiwe kwa sababu hawakuwa na imani. Yesu akawaambia, mkiondoa jiwe utukufu wa Bwana utashuka. Hendo some kitabu cha Second or First Chronicles, inaongea juu ya Solomon wakati alijenga nyumba. But maandiko yasema hivi, wakati mwanadamu alifanya pati yake, wakajenga nyumba, wakafanya kila kitu, nyumba ikajazwa vyombo. Endo some maandiko yasema hivi, nyumba ilijazwa na utukufu. The glory of God was there. Even the Bible say hata makuhani walishindwa kuingia kutoa dhabihu kwa sababu ya vile glory imejaa. Hallelujah. Hii ni kusema kama tunataka God's visitation, we must do our part. Lazima. Hallelujah. Lazima tufanye part yetu. You must stand and do your Lord. Pray your Lord, do your part. Then the glory of God can be revealed in Jesus' name. Hallelujah. Sasa maandiko nasema wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, na kushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalikuja kwa kuwa wewe wanisikia. Okay, nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanao hudhuria nalisema hiyo ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Verse 43, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Hallelujah. After he said this, he shouted with a loud voice, Lazarus, come out.
Hallelujah. Do you know, shout is godly. Shouting. In the Bible, in the book of Joshua chapter 6, the Bible said that they shouted. The seventh time, they shouted. And the walls of Jericho, zikaweza kuanguka. Shouting, it is praying you are all. Huh? Buna pe sifa. Hallelujah. Kuna watu ambao wananyamaziaga mpaka shetani. Wanasema baba, kuja unipiganie. Jehova, kuja upigane na shetani. Wanamnyamazia. Hawataki mambo mengi. Hey! Sema hey! Chini na Bwana nipe sifa. Sema Lazarus! Come out! Huyo ni Yesu mwana wa Mungu ana shout hivyo. Aliambia watu toeni mawe, hiyo ndio pati yenu. Wakatoa mawe. Yesu wakainua macho juu, akasema baba pia kuna pati yako hapa. Wamefanya pati yao. Uko na pati yako kwa kufufua Lazarus. Akasema niko na my part ya kushout, ya kuitana. Akasema Lazarus, come out. There is always your role in every miracle. Kila muujiza kuna pati yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa zingine ukisikia unaamsho ushout. Hata ukiwa kwa barabara ukitembea wacha watu wakute mwanda wazimu. Hallelujah. Yeah. Sitanyamaza. Kuna kuta ambazo lazima ni shout ndio ziweze kuanguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Unasema kwa nini pasa sasa zingine siongee pole pole? Hapana. Kuna pepo unataka ni shout. And when I shout, zinaondoka. Praise the name of the living God. Na ninapohubiri siku ya leo, kama kuna mapepo yameua vitu za watu, biashara za watu, vipawa za watu, nimekuja kutangaza, as we shout, nasema kuna vipawa zinatoka makaburini. Kuna biashara zinatoka makaburini. Kuna kuta za Jericho zinaanguka. In the mighty name of Jesus. Yeah. Maandiko nasema hivi. Saul aliambiwa, roho akija juu yako, wewe fanya vile utaona ni vizuri. Wewe fanya. Do. You can do something when the Holy Spirit come upon you. Akikusaidia kushout, just shout. Watu wanaweza kosa kukuelewa as you shout. Amen. Watu wanaweza kosa kukuunderstand, but kama hiyo ndio part yako. Hawakuambiwa wasukume Jericho, hawakuambiwa kuja na mapigapiga wabomoe, waliambiwa shout. Hey. Hallelujah. Mimi najua kile nitafanya kama Mungu, but for you shout. Just go around the first day, the second day, the third day, fourth day, sixth day, seventh day. The seventh day, muzunguke mara saba. Na mara ya saba, mushangilie. Just shout. Wakati walisimama wakashangilia wakasema, hey, wakapaka wazee wanatafutilia nduru. Walianza kuona kuta zikiebuka peke yake. Na hakuna mtu amesukuma. God is waiting for you. Ndiyo wane muujiza, Mungu anakugojea. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema hivi. Ukisoma hapo chini, verse 42, verse 43. Naye akisha kusema haya wakalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje, verse 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa shada miguuni na mikono ya uso, na mikono na uso wake. Wamemfuga leso. Na Yesu akawaambia, mfugueni, muache aende zake. Wacha nikuulize swali moja. Sikiza hii. Hebu sikiza hii. Unaweza kumbuka mzee ambaye alikuwa makaburini afugwa na minyororo? Kuna mtu alifungua minyororo yake? Hapana. Haya, minyororo na vitambaa ama leso kwa macho, ni vitu gani zinafaa kukatika haraka? Ni vitambaa. Lakini Yesu hakusema hata vitambaa kitoka nje zikuja kama zimekatika katika. Alisema atoke hivyo, akakaa kando. Huyu ndiye huwa anafanya anakatakata minyororo peke yake bila kusaidiwa, but this time sio minyororo, vitambaa. Anasema sio doi, anakaa kando, anasema nimetoa Lazarus kaburini. Ondoeni vitambaa kwa macho yake.
Yeah. Kwanza alisema toa mawe. Kwani kufufua mtu na kuondoa mawe ni jambo gani kubwa? Si ni kufufua. Kwa hivyo ni kusema akisema mawe ondoka, Lazaro kuja. Lakini Yesu hakubali kufanya hivyo. Alisema kwanza nyinyi ondoeni mawe, akakaa kando. Hakuwasaidia. Alisimama kando, akagoja mawe iondolewe. Wakamaliza kuondoa, akakuja akafanya pati yake, akamuita baba. Yesu akamfufua. Baada ya kumfufua, akakaa kando tena, akasema sasa mfugueni, muache ende zake. There is your part in every miracle. Hallelujah. Sini kusomea mtu mwingine hapa katika Biblia, the book of 2 Kings chapter 3 and verse 9. Pray your Lord, stand in your gap, fill that gap. Ah, Bwana amesema. Na watu mnaonaga wakilialia saa zingine hivi in the church, unapataga wanafanya Roho Mtakatifu apate a conducive environment. Yeah, moyo uliovujika na kubodeka, maandiko sema Mungu hata uacha. Sasa wengine tuko harden kwa sababu ya rent, kwa sababu ya mambo kadhaa tunapitia. Lakini kuna moja ambaye anavujika moyo. Roho anapata mahali pa kutua kama airport. Anaanza kututembelea. Hallelujah. So ukianza kusikia machozi na kuja, wewe anza kulia. Hallelujah. Maandiko nasema hivi. Oh my God. Inasema basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom, wakazunguka kwenye mwendo wa siku saba. Wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Jehoshaphat akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yuko hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa kimimina maji juu ya mikono ya Elia. Hapo ndipo nisema ya kwamba ni vizuri kuelewa kila moja kona role yake. Elisha hakufuata tu Elijah kwa sababu ya double portion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hakumfuata tu kwa sababu ya double portion ya spirit. Alimfuata kwa sababu ya double portion, akijua there is my role. Bwana apesifa, there is my part. In this man of God, I have a part. Maandiko nasema kwamba mwenye alikuwa anafuata Elijah akimwagia maji kwa mikono. Wakati Elijah anasimama, anaitisha fire from heaven. Moto unakuja. Elisha akiona vile ambavyo bwana wake, mtumishi wa Bwana, maji ya moto umeshuka. Vile ambavyo anachua mikono yake sahi na waka moto, anakuja na maji, anamwagilia. Hiyo nilikuwa kazi ya Elisha. Na sisemi kwa sababu yangu, lakini sikiza hii. Biblia usema hivi kwa washirika, ya kwamba kila mwanafunzi na amushirikishe mwalimu wake katika mema. Hiyo ni pati ya mshirika. We, hiyo ni pati ya mshirika. Mchungaji yako na pati yake ya kusimama na lisha kondoo, na lisha watu wa Mungu. But maandiko sema, na wao washirika, wanafunzi, wamshirikishe mkufunzi wao katika mema yote. Na hii sisemi kwa sababu yangu, lakini sikiza hii. Sikiza hii nikusaidie. Wacha nikusaidie sana. Na hii message naomba Mungu anipatie neema. Naweza penda kukufunulia mambo mengi mefichwa kwa hii message. Biblia usema hivi juu ya Israeli wakati walitoka Misri. Waliambiwa hivi, ile inchi mtaenda kukaa, mjue kuna watu wa aina kadhaa. Number 1, muelewe kuna rawi ama murawi. Number 2, kuna mgeni. Number 3, kuna maskini, mjane na yatima. Alafu Mungu akasema hivi, watu hawa wakati wanakaa katikati yenu, mkileta sadaka za shukurani madhabahuni kwangu. Number 2, muende kwa kuhani. Msimsahau kuhani ambaye anakaa katikati yenu, msiwe mnamsahau. Alafu mgeni mmoja ambaye amekaribia kwenu, anakaa kwa nyumba zenu, msimsahau. Pia wajane na yatima washughulikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba kuna watu ambao kazi yao wanafaa wawe hapo. Hallelujah. Roli yako ni gani?
Hii ndio sababu wakati ambapo Yesu alimuona Judas akikuja alimwambia, "Najua uko na kazi. Do you apart? Umekuja kunisaliti, kunisaliti. Do it, my friend. So nimalizie tu mapema. Hiyo sio ndio kazi yako." Naomba Mungu akukonnect na watu huu mwaka ambao they are your destiny connectors. Watu ambao watakuja wa pray their law katika maisha yako, usonge mbali sana. Okay, wacha tusome hii. Hiyo verse 12 inasema hivi, mstari wa 12 mahali tumesoma. Verse 12. Hiyo ni Second Kings mahali tumesoma tu chapter 3 verse 12. Inasema Yehoshaphat akasema, neno la Bwana analo huyu. Huyo ni nani? Elisha. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, "Ni nani ni mimi na wewe uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mama yako?" Imagine nabii akisema hivyo. Aliangalia mfalme wa Israeli akamwambia, "Wewe enda kwa manabii wa mama yako wakusaidie. Enda kwa manabii wale baba yako alikuwa anawatumikia wakusaidie." Baba ya huyu mfalme wa Israeli na mama yake walikuwa wanaabudu miungu ya kigeni. Hata kuna altars walikuwa nazo. Ukisoma hizo scriptures ziko juu, sitaki kusoma saa hizi. So Elisha alipomuona akamwambia, "Hata umekuja hapa kufanya nini? Siende ukaulize manabii wa baba yako na mama yako." Lakini akasema, "Lakini kwa sababu ya Jehoshaphat, mnataka namna gani?" Nasema hivi. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Okay. Babayo." Akamwambia, "Na sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha, okay, uende kwa manabii wa babao na manabii wa mamayo." Mfalme wa Israeli akamwambia, "La. Sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabi." Elisha akasema, "Kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nasimama mbele yake zake, kama singe angalia uso wa Jehoshaphat mfalme wa Juda, singe kutazama wala kukuona na wewe, kuonana na wewe." Ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna watu wako na favor kiasi ya kwamba when you connect with them, you benefit with the favor upon their lives. Yeah, una benefit. Hiyo ndio Elisha alikuwa anajua. Ha? Alikuwa anafuata si wa serve Mungu. Alikuwa na Elisha alikuwa anafuata Elijah, a serve Elijah. Kwa sababu alikuwa anajua, "By serving Elijah, I can benefit kwa kile ambacho kinakuja kwa sababu ya Elijah." Naweza benefit nacho. Bwana asifiwe. Sasa maandiko nasema, akamwangalia mfalme wa Israeli akasema, "Wewe, isipokuwa ni Jehoshaphat, hata sijakubali kukuangalia ama kuja kuonana na wewe, lakini juu ya Jehoshaphat, wacha niwasaidie." Haleluya. Alafu akasema hivi, verse 15, "Ila sasa niletee mpiga kinanda." Ikawa mpiga kinanda alipopiga mkono wa Bwana ukamchia juu yake. Hiyo ndio Elisha alisema. Alisema, "Sawa basi, wacha niwasaidie. Nitieni mtu anajua kucheza kinanda vizuri." Haleluya. Na hiyo sababu nasemaga kipia kinanda na watu wanacheza vyombo waelewe, in one way or another, when they pray their law kwa jina nayo paswa, wanaweza fanya presence ya Mungu ijae hapa. Just that, vyombo tu. Kama David alikuwa anacheza kinanda, presence ya Mungu inakuja, pepo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha akasema, "Basi nitafutieni mcheza kinanda." Akaitwa mcheza kinanda. Alipoitwa, maandiko yanasema hivi, verse 16, akasema, "Bwana asema hivi, fanyeni mabonde, fanyeni bonde hili lijae mahadaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia wa Moabi mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwenye mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mutaziziba, na kila mahali palipo pema mutapaharibu kwa mawe." Verse 20, "Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga." Kila asubuhi kulikuwa kunatolewa sadaka ya unga, every morning. Sadaka ya unga, tazama maji yakajaa kwa njia ya Edom, hata inchi ikajaa maji.
Basi wa Moabi wote waliposikia kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, wakajikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye amri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Na Moabi wakayaona yale maji yaliyo waelekea kuwa ni mekundu kama damu, wakasema ndivyo damu hii. Bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzake. Basi sasa, enyi wa Moabi, nyara ndio hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakapiga wa Moabi hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakapiga wa Moabi hata kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone muujiza mara mbili hapa ambaye Raisha aliweza kuconfirm itafanyika, cause alisema hivi, okay, muko na shida for 7 days hamujapata maji. Kondoo watakufa, ama farasi zenu, ama zile ngombe mko nazo zitakufa. Sasa fanyani vizuri, kama ni maji mnataka, endeni mchimbe mahadaki. Haleluya. Msiulize mvua itatoka wapi, juku na jua. Hamutaona upepo, hamutaona mawingu, lakini kile kitafanyika hapa, kutajaa maji hapa. Just obey. Wenda chiba mahadaki. Haidhiki walikuwa na chiba wakiuliza, sasa Elisha, hawa watumishi watatufanyisha kazi gumu sana. Na vile chuo imewaka, hata kuna mawingu. Wanachimba tu mahadaki, wanachimba tu. Wakachimba mahadaki kila mahali, katika bonde kukajaa mahadaki. Maandiko nasema ya kwamba asubuhi wakaenda kuendelea kufanya pati yao ya kutoa sadaka asubuhi za unga. Wakiwa natoa akaona hia, maji kila mahali, ndio hii maji. Maji ndio hii inateremuka, hivi maji mingi. Maandiko nasema ya kwamba wakakunywa na mifugo yao ikakunywa. Hiyo ni muujiza wa kwanza. Ng'ombe zikanywa, kondoo zikakunywa, watu wakakunywa, wakakosa kukufa kwa sababu ya kiu. Hiyo ilitoka wapi? Ilitoka kwa sababu ya watu ambao walifanya part yao, kuchimba mahadaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuchimba mahadaki, hiyo ni wa kwanza. Namba 2. Maandiko yanasema wakati walikunywa, wa Moabi wakatazama wakiwa huko juu. Wakaangalia huko chini wakaona haya, ile maji ambayo ilimwagika ikafanyika kinywaji kwao ikawasaidia. Wa Moabi waliona kama ni damu ikimetameta, wakasema hawa wafalme watatu wameharibika. Wameharibika kabisa, wamepigana wenyewe. Baada ya kupigana wenyewe, wamemwagana damu. Wakasema sasa, hata kama kuna watu wamebaki, pengine watu wachache sana, wacha tushuke tukawapige. Maandiko nasema ya kwamba wakateremuka kwenda kupigana na wao. Nini lifanyika? Maandiko nasema Israeli waliwapiga wakawaua watu wengi. Unataka ushindi mwaka wa 2019? Do you apart? Hey! Hallelujah! Unataka maadui wako wakuishe? Do you apart? Praise the name of the living God. Kama ni mishale, chukua wekelea kwa mkono. Rusha mara nyingi, wacha kurusha mara chache. Do you apart? Praise the name of the living God. Fanya pati yako, uone kile Mungu atakufanyia katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Naombea kila moja kwa hii nyumba, si Mungu akuelekeze ni jambo gani anataka ufanye liweze kuleta ushindi katika kila area maishani mwako. Na kuombea siku ya leo, Mungu akuelekeze. Wewe hautapoteza vita. Nimetumwa kama Elisha alivyoambia kina Jehoshaphat ya kwamba chimbeni mashimo. Sio lazima kunyeshe, hapana, lakini maji lazima yakuje. Do you apart? Wao wakakubali kutii kama Naaman. Alikubali ya kufanya pati yake, kuoga mara 7 Jordan. Lakini maandiko sema ya kwamba mwili wake ukawa kama wa mtoto mchanga. Do you apart? Stand on your gap. Praise the name of the living God. Hallelujah. Naweza malizia na hii. Ruth chapter 3 verse 1. Inasema hivi verse 3. Basi oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga
Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokusha kulala, atakapokusha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala, utakapoangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalo lifanya. Akamwambia, haya yote unenayo mimi nitayafanya. So Ruth said to her, I will do everything you say. I'll do my part, Naomi. Nimeona vile unavyonipenda. I'll do my part. Hallelujah. I'll do my part. Excuse my brother and my sister. When you do your part, unaweza ishi maisha watu washangae kwa sababu ya breakthrough, kwa sababu ya baraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Do your part. Mzee, fanya pati yako kwa watoto wako. Bwana apewe sifa. Ha? Maandiko yanasema Proverbs 20, nasema kwamba mzee ama mzazi usiweke mtoto wako kiboko chini. Kama unachukia mtoto wako hautamgonga, but kama unampenda utamdiscipline. Hiyo ndio love. Hallelujah. Although siku hizi kuna sheria, ukipiga mtoto wako anaweza kukustaki, lakini maandiko nasema kwamba discipline mtoto wako kama unampenda. Hiyo ni one of your law. Lakini na wewe usiende kudiscipline mtoto ambaye hujui na kulaga nini, anasomaga na pesa gani, anavaga nini. Kwanza lazima uprovide. Halafu akikosea, chukua kiboko chapa mbili, chuna mtoto, muepushe na kuzimu. Hallelujah. Maandiko sema juu ya watoto in the book of Proverbs 20, ndio inasema hivyo. Inasema kwamba wale vijana wanaraani watoto wao, taa yao itazimika. That is Proverbs 20, inasema hivyo. Vijana wale wanasimama kukaa their parent, taa yao itazimwa. Utakaa Nairobi na giza, hakuna mwangaza, taa imezimika kwa sababu ya kulaani watu, kulaani mzazi wako. Praise the name of the living God. Wacha nisiongee hayo mambo ya kina, tutaongea wakati mwingine, lakini kuanzia sasa nataka nikutume ya kwamba enda ufanye part yako. Go and do your part. God is very ready to do his part. Do your part in Jesus' name. Do your part in Jesus' name. Hallelujah. Na natagaza baraka za Bwana ziwe juu yako as you do your part in the name of Jesus. Unapofanya mahali pako, pokea baraka za Bwana na kutuma na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Mungu aliambia Israeli, ondokeni Misri mukanitumikie. And when you are serving me, magonjwa ya Misri hayatawapata. Hakuna kuafia mimba, hakuna kufa kabla ya wakati wako. But you must worship me. Na kuombea siku ya leo, pokea neema. Maandiko nasema ya kwamba tufanyie wokovu wetu kazi. Kuna kazi ya kufanyia maisha yetu wapendwa na wokovu wetu katika jina la Yesu. Inamisha uso wako na kikamoja, kikamoja tu. Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. To get Pastor Kangethe's messages in all entirety, call the number on your screen.